Zabade sawa satu nenda chika satu mutano mchile chike sezu uruwaliro mbaka ule miyaga mparlamenti ya dosa chikubo na ayimbuddwa. Muka doku luka polisi ya chila division wakati mwesanyo huviriba wakava ne na wakizibe. Ssekikubo ya ayimbuddwa wakati mkusiku mguo wa polisi mkiriza atewe. Kwa karukayo ovanedi lukulu ngule sawa bili mwenya muka doku lo. Ssekikubo ya kuatidua kubalazi ya wikienu kusawa sato. Ezekilo kubomborodi kusite oyuru ya liyali kevi ntubi agenzo kugula. Na atu waliwa kupolisi ya chila division kumisange jekusa mkuma abantu omuliro. Mkusabiru mwenyogo mgensi na nibandi ya liyo mbaka wiputaleja. Mparlamenti Christ the King. Ssekikubo ya sibi kupolisi ya chila. Onako legulo mkuyimbula ibazi za polisi ya chilo kumiso bulonji. Walo na hapo miru buka mbusuki ido wakolewa nga kwa atiwa. Chine unyisiza nyo kubanga bako seza buka mbubu semba yo. Nga ndi mugonvu. Enkwata jiba mkutemu okwagala okumpamba kwa vade wa mpamba. Mchifuba. Sima nyimbera ya bulamu wangira kutuna volo nino genda kebele kwenda wewendi. Tata wa Ssekikubo ngai Dr. Kangabe Moses asabe gavumenti. Ere meku higanya mtabani uwa habari kinsu nga za yugede. Kubazi kwa takubantu watenga na hii. Ya luandi ili guanga. Umwana wangitanya songa chamu. Kwa tasemu mtu. Nze mga soko kuingira mparlamenti. E mungu zaafuka. Elomo na ngomla ralimbu yonani. We asimbule chigire mungu wabajibwa. Aba imi di Ssekikubo kuliko mbako wa Kampala Central Muhammad Nsereko. Owacha Dondo East Ibrahim Semjunganda. Ne Joseph Seungo. Owaka Longu West. Olwabude ku polisi ni bagende wandegi yombaka na disibu mbotoka ye. Jibamu kuatira mku balaza ni yebasa manija wa State Oil uloku mtirikira. E mbotoka ye yabadicha kumi kwa polisi. It wasn't easy but thank you very much. Thank you so much. And for keeping the car under the difficult circumstances. I know. Seguja Decent. Ya kusaki degulia ino kulabu kede TV.